Sasa vile nilienda waliniambia niko na growth kwa tumbo, nilijaribu sana kutafuta tu hata watu nifanye vile naweza kuenda hospitali. Sikuweza juu nilikosa pesa. Sikuweza hata kidogo. Sasa hiyo nilikuwa naendelea tu na hiyo uchungu. Bado hata dakika hii hiyo uchungu iko kabisa. Juu saa zingine nikistukia, hata nikienda haja dogo, saa zingine naenda tu damu. Hata dakika hii vile tumekaa, hata hiyo tu ndio ninafanya sasa. Juzi ndio nilinunua tu hizi madawa. Nimeze kidogo juu. Ilikuwa inatoka sana. Ndio imepunguza kidogo tu. Lakini tena siku ya leo, nimeona tu imekuja kabisa. Mpaka hata dakika hii tunaongea, sina hata nguvu sana nadhani. Naweza kuona sina nguvu. Hata kutembea na ninajilazimisha tu. Hivyo ndio hata ndio nimeamua, nimesema tu kama imefika tu wakati wangu, sina la kufanya. Juu uwezo sina. Kitu yoyote inaweza happen, ikue. Juu sina la kufanya. Hata saa hii sitaki kuambia hata watoto niko mgonjwa. Sitaki kuambia hata familia. Hata kwa kina mzee sitaki niwaambie niko mgonjwa. Sitaki. Nilisema tu wasikie kama niko sawa sawa. Kama kitu yoyote imetokelezea, wasikie tu na sitaki kuambia. Tumekaa na mzee muda mrefu lakini hatukukuwa tunakosana. Hatukukuwa tunagwarushana na mdomo nini. Hakuna. Katikati yangu na yeye, siwezi sema ati tulikuwa tumepigana nini. Alitoka akisema kuna rafiki yake amemuita kazi. Amemuita kazi na akaenda hivyo. Ajarudi kuchukua manguo zake iko kwa nyumba. Wakati nyumba ilifungwa nikampigia simu akaniambia nitakujibu. Mimi mwenyewe nimeshuku sana. Ni kama hayuko peke yake, ako na mtu. Juu kama angekuwa peke yake angekumbuka nyuma amesharudi, angerudi. Na dakika hii ninaona ni kama ako na familia ingine. Sio mimi peke yangu. Ako na familia na amenificha. Hataki kuniambia. Hakuna familia. Nimejaribu sana hata kwao. Sijui kama hao watu wa kwao wamenificha, but brother yake, sio brother yake kamili, ni baba ndio baba yake na baba ya huyo ndio mandugu. Sasa yeye mwenyewe ndio ako nyumbani. Kama angekuwa amefika nyumbani angeshaniambia. Kwa upande yangu nimesikia vibaya sana. Eri angetoka nikiwa mzima. Ni amenitoroka juu niko na ugonjwa. Hiyo ugonjwa ambao niko nayo, kwa upande yangu naona ndiye amefanya ametoroka. Juu ameona tu hawezi kunitibu. Ana pesa. Ndiyo sababu ametoroka, ameniacha juu ya ugonjwa. Ninawaswa sana. Ile mawazo niko nayo ni mzito. Ni mzito sana. Kama angeniacha nikiwa mzima, ingekuwa at least. Na ameniacha nikiwa mgonjwa. Nasikia vibaya sana. Siwezi kuwa na amani naye hata akirudi. Juu mtu, ni vizuri mtu akuache ukiwa uko mzima. Na tulioana na yeye muda sasa ni 30 years tukiwa na yeye, tukiwa tumesumbuka, tumefanya kazi yote, nimejaribu kila mahali na tumekaa. Na ikifika wakati amesikia niko mgonjwa na amenitoroka, ameniacha na watoto. Hiyo nimesikia mbaya sana, tena inaniwasha nikifikiria mambo yake. Sitamani hata kutaja mambo yake. Hata sikukuwa nataka niongee mambo yake. Juu vile ninasikia, nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya sana.